Kabla mheshimiwa, asante sana mheshimiwa Nyarange, asante kwa hisia yake. Amekuwa very brief na ameongea maneno mazuri. Na tunataka kusema hivi kwa sababu mheshimiwa Don Bosco akiongea sasa ndio itakuwa ni kumalizia. Tunasema hivi. Mimi watu wengi wameniuliza sana, wewe Kasipulu, wewe ni Mjaluo, mbona una support serikali ya William Samoei Ruto? Nili support serikali ya William Samoei Ruto na bado na support serikali ya William Samoei Ruto katasi ya Don Bosco. Watu wengi wamekuwa kiulize yo maswali na nilisikia nimekasirika sana kwa sababu mimi nilisimama rais, nika withdraw kutoka kwa rais, mnajua nyinyi. Na the reason why nilipenda William Samoei arap Ruto ni kwa sababu ya kitu moja. Huyu Don Bosco mwenye ameketi hapa pembeni ni mtu mwenye alinikaribisha hii town kama sina chochote. Alinishika mkono kama sina chochote. Wabunge wengi wenye wako sahi bunge, hata wenye wako pale ODM wanajirombosa, Don Bosco aliwasaidia kama wana chochote, akawafanya wabunge. Don Bosco alishika mkono ya Raila Molo Odinga, aliinvest millions and millions of shillings kwa campaign ya Raila Molo Odinga in 2007 when he was a young man. Na ndo nataka kuambia hao vijana wadogo nyo wanakimbia kimbia hapa hivi wakisema kwamba wao wako na pesa wanaingia kwa siasa, hakuna mwanasiasa ambaye utainvest pesa especially Raila Molo Odinga na utoke kama uko vizuri. He spent a lot of money, more than millions, millions and millions and millions of shillings. I saw with my two eyes. Leo hii Don Bosco vile amefika pale penye amefika pale ni kwa sababu pesa zake mingi zilimwako huko. Hakuwahi pia Don Bosco hata chochote. The reason why I support William Samoei Ruto ni kwa sababu William Samoei Ruto amekuwa rafiki wa Don Bosco kwa miaka mingi, ametembea na Don Bosco, amesimama na Don Bosco, na tuna imani bado anaenda kusimama na Don Bosco. That's why tutasimama na William Samoei Ruto na tutapigana paka damu ya mwisho. We want to tell Raila Molo Odinga, wale vijana wako ambao umetuma pale wanatusi Don Bosco, wakiambia Don Bosco maneno ambayo haifai, wakumbusha kwamba 2007 hiyo nyundo nyo wanasifia ni Don Bosco ndo alileta nyundo in terms of gari. Huyu Don Bosco mwenye mnaona hapa hivi, by the way, alitoa nafsi yake na roho. Alipewa siku moja, mimi ndo niliitwa hizo enzi back, enzi za Kibaki. Wakitukalisha chini wakituambia kwamba ambia Don Bosco apeane logbook ya hama waende wapea aibu Raila Molo Odinga. Watapea Don Bosco PS. Akasema kwamba mimi nasimama na Raila Molo Odinga, siwezi kufanyia Raila Molo Odinga kitu kama hiyo. Leo Don Bosco yuko hapa hivi, na Raila Molo Odinga alikuwa prime minister, he never gave something to Don Bosco. Therefore tunasema hivi na tunarudia ya kwamba support ni tunapea William Samoei Ruto is because of Don Bosco. Na tutampa paka kiwango ya mwisho, na mtu yote mwenye atasimama mbele yetu tutapita na yeye. Na tunataka turudi kwa kusema hivi. Jakaranda juzi Don Bosco aliwaambia kwa heshima kwamba fungeni, wakadhania ni Kasipulu wa kawaida. Leo hii wamewekwa pingu tena. Don Bosco tena amerudi amekaa chini anapiga simu anasema fungulia wale vijana watoke pale Sendopo. Nikamuuliza mambo gani tena? Sio umeopea 48, akasema pana wana watoto, wanawake, wanawanini, wafanye nini? Watoke, kwa sababu hauwezi kuharibu ama kutusi mtu ambaye anaheshimika na rais wa nchi. Sita sema mengi na sita nena mengi. Wacha niwe pe Don Bosco nafasi aongee alafu tutafunga hiyo.